Kitui County, naitwa Ene, na tuina Mentho. You are the best governor we have ever seen in Kitui County so far. Kau governor nitu kukwata kuoko, na dhukuma kila bandu pyo. We mudhokia Mwingi North, Mwingi Central, Mwingi West, Kitui East, Kitui West, Kitui Central, na Kitui Rural, kila bandu. Na tukakuno ya left, tuimbe. Otondu mwewa, mundu loku kia manangaba na kuoko tuudhukuma, nitu uvita nake, ta members of parliament. Tuivau tuudhukume, na itu kuenda maendeo neza pyo. Budget itu, ta members of parliament. Tuito nyothu kumakila mundu vano, tuamubikizia maendeo. Tutena governor. Na inguenda kusuggest, utuite, tuithile na dialogue ta national, members of national assembly. Nikenda tuwala ni mountu alama and development. Peke yake. Izizio sindu ila tukuenda. Lakini MP ule, weetiwa, inye geni ireti kumari presenti mwanzo na hithile imava. Kana na atendi baitu. No, mbikatu kwa atendi governor kuoko. Nikenda tuendeo dhukuma. Na tuitu kuiti kila mauntua. Ezi lei mkwete siyasa mbingi munova. Mwitu kenga mana. Kalonzo wa musioka ili tui kukuna. Kura nini siyasa kundu kunge. Ti mwingi wezi kuko mkwa atani ya vano. Mwali tui kuila mkwa atano. Tatongo imaki tui county. Suotu wali tui kuila hivila isi usuite kivano. Lakini undu wazi nduwa fulani fulani vano. Aume baitu kaini akangania. Ikaze lesuo kitui kaunti tuende enesa. Kana na atendi baitu. Kwa isu nguwe ni mubia sana. Nye nevi kavau na kweta our colleagues members of parliament. Tukunevisi.